Kwa hiyo ninyi mmevuka na mmeshinda. Tatizo kubwa ambalo linawafanya watu ambao umri umekwenda ni muonekano. Muda mwingi wanaumaliza kwenye muonekano. Hapa nimekaa vibaya. Hapa angalia nilivyo kunja. Mbona nimekunja? Jicho langu linaanza kufuma. Mbona naona kuna mvi? Ona ona meno yanaanza kutoka. Sasa akiangalia hiyo anasema ah, mimi sijitaki tena. Anapiga picha jinsi alivyokuwa msichana, alivyokuwa anatembea, lakini kumbe hiyo sio sawa. Jambo la kumshukuru Mungu sana tukifika umri kama huu. Kweli. Wangapi tulisoma nao leo hawapo ni kufa. Sisi tumempa nini Mungu ametutunza mpaka leo? Kwa hiyo kumbe na kuonekana kwako hivyo lazima uzingatie kitu kimoja kikubwa kwamba na kuonekana hivi bado mimi Mungu amenipendelea, amenipa maisha mpaka leo, kuna jambo analitaka bado sijalitimiza kwenye maisha yangu. Amina. Sawa? Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo vinawazuia sana watu kuendelea na kubadilisha kufikia kwenye mafanikio hasa wakifika kwenye umri huu ni muonekano. Mimi niwapongeze kwa sababu nyinyi mmelishinda hilo, lakini wale ambao wanatutizama tuambie usipoteze muda mwingi kwa kuangalia muonekano wako. Unakushindwa au unashindwa kuendelea kwenye shughuli za uzalishaji. Sasa badala ya kutoka kwenda kufanya vitu vingi, jamani mimi muonekano wangu watanionaje? Mimi nakaa ndani. Nakaa ndani. Kwa hiyo huyo ni adui mmoja mkubwa sana. Na sisi tumeweza kumshinda, mimi niwapongeze kwa sababu tumeweza kumshinda. Lakini pia tuongee jambo la pili ambalo linaweza likatusaidia. Ndoto huwa haifi. Ngoja bibi Vero, hii muhimu sana unavyosikia. Wewe sikiliza huku. Msifanye nani magenge mengine yote. Mwache tu wamependa. Mimi napenda hizo nywele. Hizo nywele ni ufahari. Watu wengi wanapaka piko wapati nywele kama hizo. Kwa hiyo ukiziachia ni ufahari mkubwa sana. Jambo la pili, jambo la kwanza nimesema wabibi wengi wanashindwa kufanikiwa na kuendelea sana kwa sababu muda mwingi wanautumia kwenye muonekano wao. Akiangalia ngozi imejikunja, meno yametoka, meno yamekuwa nyeupe, anashindwa kutoka na kufanya mambo mengine mazuri kabisa kumwezesha kuendelea. Sasa nataka tuambie wale tutizama kwamba muonekano wako sio kitu. Uzee ni fahari. Jambo la pili ambalo linaweza kutusaidia pia sisi baadaye kuendelea. Ndoto huwa haifi. Sawa jamani. Ndoto haifi. Umri ni namba tu. Sio kwamba umri na ndoto yako inakufa. Hapana. Kwa hiyo hapa kila mmoja alikuwa una ndoto au alikuwa nayo ndoto, mimi naomba uiendeleze ndoto yako. Kuna bibi mmoja anaitwa Bibi Jennifer. Yeye wakati kwa msichana alikuwa anatamani, anasema mimi kuna siku moja tu lazima nije kuwa mshindi katika kuogelea. Akiwa na miaka 20 hakuweza kushinda. Ana miaka 30 hakuweza kushinda. Amefikisha miaka 56. Akaenda kwenye mashindano ya kuogelea Ulaya kule. Akachukua tuzo, akawa muogeleaji mzuri, alikuwa na miaka 56. Kwa hiyo pia naona tutizama pamoja na ninyi, ndoto huwa haifi. Umri ambao umeupata, umri umeendelea mpaka wewe, ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini ndoto yako lazima iweze kuendelea kuwepo. Umeelewa? Lakini kuna wakati mwingine ndoto hizo huwa zinarifishwa na vizazi na vizazi. Mtu mmoja anaitwa Martin Luther alikuwa na ndoto. Huyu alikuwa ni mpiganaji wa haki za binadamu kule Marekani. Alikuwa ni mweusi kwa sababu ya ubaguzi wa rangi, lakini alikuwa na ndoto kwamba kuna siku moja haya mambo ya ubaguzi wa rangi yataisha. Na mpaka juzi juzi hapa tumemwona Barack Obama ambaye ni rais wa kwanza mweusi, na haikuwa rahisi kutawala katika ile nchi kwa sababu wazungu ndio walikuwa wameshikilia ukanda. Hii inatuonyesha kwamba ndoto huwa zifanye nini? Hazifi. Ukiwa na kitu ambacho umekianzilisha, hata wewe unapokuwa umeondoka, ile ndoto inaendelea. Kabla mimi stari sikuomba about interrupt dogo na mabibi. Tuangalie mabibi, je, wao kama wao walikuwa na ndoto tofauti tofauti. Hii bomba ilikuja tu. Imekuja sasa hivi. Sidhani hata kama walikuwa na mategemeo kama ungekuja kushiriki, lakini baada ya kuja hichi kipindi especially tulipoanza season 1 mwaka jana, wengi wao wengine pia hawakuona, wameshawishiwa na mwaka huu kuingia tena na majukuu zao. Wenyewe walikuwa wanatoa ile historia. Majukuu zao waliwaambia bwana hichi kipindi kitu kizuri, inabidi mkashiriki. Mwaka jana tumeona kuna mtonyo kule nini na nini. Lakini labda tujue baadhi ya mabibi, labda kuna ndoto ambazo wao walikuwa wanazitegemea, lakini labda pengine hazikuachieve na nini, lakini tuulizane kwanza. Sasa tu bibi mgeni atuambie, bibi ulikuwa na ndoto wakati uko msichana huko pale Magomeni pale Ilala, Simbazi, nini ambayo imekuwa ni ndoto yako siku zote? Ni bwana, ndoto yangu nilikuwa ninashika mali nikilala na utamani, nikiamka naombea mama, mimi leo nimeota mali nashika mali, ananicheka. Kuko na watu utajiri. Na watu wananipiga mama, mielewa amenipiga. Mama ananicheka. Anipijibu, ya kazi yake kunicheka. Basi ni hivi tu, ilikuwa namna hiyo.
Asa, matokeo. Kwa kusaidia. Ndoto ambayo tunazungumzia hapa sio ndoto za ukilala ukiamka mioto. Ndoto ambazo yani wewe kama una plan, unatamani. Yaani una kila siku unatamani kwa bwana mimi nataka hata nikifika miaka mpaka 30 hivi ni labda na kitu fulani. Na nimeshajenga gorofa yangu au nimeshakuwa na shamba au kobuza si wapi. Hiyo bwana ndoto nilikuwa na. Nikikaa barazani kwangu nafikiri jamani. Na kwenda kazi. Mimi kweli niko hapa. Sipati hata lolote. Mimi niko hapa. Sitendi kitu chochote. Mimi niko hapa. Mungu atanipa. Iko siku Mwenyezi Mungu atanijalia nitapata kitu cha namna hiyo. Fikira hiyo kweli nilikuwa nayo. Kwa hiyo ulikuwa na ndoto ya kitu chochote kile. Ulikuwa unafikiria tukawa na mimi siku moja Mungu atanipa. Mungu atanipa. Wewe unasikilizia, amna na umeendelea kusikilizia kwanza. Baadaye anakuja kutuambia namna gani au sio vizuri kusikilizia. Mimi kusema kweli nashukuru babangu kwa jinsi ulivyotupa ushauri na mpaka dakika hii. Naona naomba kujibu. Mimi mwenyewe pia niko hapa nikilala. Nawaza, naota, nasema da. Hivi mimi maisha kama haya nilokuwa nayo sasa hivi hali hii ngumu. Nitakuwa kama wenzangu kweli? Niwe na nyumba mimi eh? Au nina gari mie, nina pikipiki mie. Kila siku kwa kweli hiyo ndoto nilikuwa naiwazia. Mpaka kweli kusema kweli nikanimeshakata tamaa. Kutokana mpaka umri huu sasa nilokuwa nani nikasema mimi kusema kweli mpaka dakika hii sijui. Lakini niliushinda moyo na kuomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Bahati nzuri ikatokea kama hii nani bibi bomba. Nikawaza mimi nikasema sijui mimi niende labda Mwenyezi Mungu anaweza kusaidia. Ngoja kukatisha bibi nani bibi mgeni. Tunaelewa hizi ulikuwa unawaza kila siku na namna gani Mungu atakusaidia kipatikane kitu cha kufanikisha cha kukusaidia. Eh, cha kunisaidia. Hii pia ni game tu. Huwezi jua nani atashinda. Unaweza ukarudi nyumbani hapo hujashinda. Umeelewa, it's a game. Lakini sisi point kubwa ambayo naomba mnisikize vizuri. Ndoto ambayo anazungumzia Mr. Harris hapa ni ile ndoto ya ambayo wewe umeitengeneza umeiplan. Mimi nina ndoto kwamba nikifika muda fulani nataka nifanye kitu fulani. Nataka nije kuwa daktari. Ili ni daktari nifanyaje? Ngoja nianze kufingia kwanza kuna nini? Kwenye vitushen vidogo vidogo kwanza. Sawa sawa. Naingia kwenye vitushen, mara unaingia elimu ya watu wazima, mara umeingia umepenya huku mpaka umesoma masomo ya kuwa daktari. Umeelewa bwana? Mimi nataka kuwa fundi mechanic, au sio? Sawa. Sina uwezo wa kwenda shule. Naanza kukaa na washikaji ambao wanatengeneza kwenye vigereji bubu pale na kaka nao wale naona namna gani wanazidu za job nini. Spana kaenda huku toolbox ndio hili linaitwa toolbox. Hii spana namba 12. Ndoto zangu nataka kuja kuwa fundi mechanics mzuri kabisa. Mpaka nakuja na kuwa. Ndiyo ndoto ambazo tunazizungumzia. Sio mawazo kama mimi nasubiri Mwenyezi Mungu anisaidie mpaka imetokea bibomba. Bibomba isinge kuwepo je? Wao walikuwa nafikiri bibomba itakuja hii. Hakuna. Tunazungumzia ndoto za namna hiyo. Biagata. Ulikuwa na ndoto wakati uko msichana labda nisaidie kwa mfano mtu mwingine wakati msichana anasema da mimi nilivyo hivi na ndoto baadaweza kuja kuwa Miss Tanzania. Na kweli kadri anazidi kuwa anaanza kujitengeneza hali vyakula vya kumfanya nenepe, anakwenda huko anasoma anafanya swile nini anaitwa swile, ana maintain diet ile umeelewa ba maintain figure, anaizuia mpaka anakwenda mpaka inafika point sasa miaka 18 imefika na ruhusa kujoin kushiriki Miss Tanzania, anaingia kushiriki pale. Lakini zilikuwa ndoto zake yeye kuja kuwa Miss Tanzania, au mwingine yeye ndoto zake anataka kuja kuwa mwana mitindo modeling, anataka kufanya muonyesha mavazi na hivyo muonyesha mavazi. Wengi wanakuwa wana mwili fulani slim mwembamba, kwa anajitunza kwa namna hiyo, anajiweka mpaka ajafikishe ndoto yake. Sasa je, ulichaye kuwa na ndoto gani? Ulichaye kuwa na ndoto ya kuwa mkulima? Kwa mimi nilitaka kuwa mkulima. Lakini mkulima mimi sina shamba. Ngoja nichange hizi hela mpaka nikaje ninunue shamba nije kuwa mkulima. Mkulima sio lazima wewe unalima wewe. Mkulima ni yule ambaye hata ana own shamba, ana watu wake ambao wanamlimia, yeye pia ni mkulima yule. Au sio nakosea mstari? Yeah, ndivyo sana nasema. Mimi ndoto yangu toka utoto wangu nimekaa ujana wangu nimesoma nirudie mwishi darasa la 4 tu basi. Darasa la 4 nikakaa nyumbani mpaka kupata mchumba, kanioa mchumba wangu. Mpaka tumekaa wote, tumezaa mtoto wetu. Mtoto mmoja tu nimezaa naye basi mpaka leo. Tumekaa maisha yetu, tukaanza mtoto Dar es Salaam ndio kuja Dar es Salaam.
kupanga panga nyumba nakajenga nyumba yata makuti nijenga nyumba makuti nimekaakaa mpaka mwaka sijua 78 tulipewa mashamba Afrikana huko tukalima mashamba Afrikana huko tumilimia mashamba yetu wakatunyanganya mashamba na wengine wanajeshi tukapata na mashamba katukati tena kule Goba nikaakaa kule Goba kule milima mpaka mzanga kafa mume wangu akafa akaniacha mimi na mtoto wangu mmoja tu mtoto wangu alikuwa anafanya kazi nani posta kule tumekaa mpaka mwanangu kazi niisha sasa. Mwurudi pale pale. Unajua hapa kistyles eh? Labda nikukwambia kitu kimoja. Ndio maana mara nyingi unaona sio kama labda najaribu kuonyesha mabibi yote hawana akili au mabibi namna gani. Pengine labda ni uzee zaidi au labda ni kiwango tu cha ufahamu. Ndio maana mara kwanza nilimpa mic yule nikasema na kuamini wewe unaweza kuelezea vizuri na kweli akaelezea vizuri. Bibi yangu huyu ana tatizo moja. Ukimwambia nenda hivi anakupeleka Kariakoo, anakurudisha huko. Hivyo hivyo. Umeelewa bwana? Hota. Tutafika tu. Ndio maana tunaweka huko. Vivero mtende fasta ili tuendelee na darasa letu. Labda umeelewa lakini muulize. Ngoja bibi Vero nikwambie kitu kimoja. Nilichokuwa nakiongea ni hivi. Siku zote tunapokuwa tunaishi maishani, kuna kitu ambacho unakitamani. Kwamba kuna siku ningekuwa. Kwa mfano, babu akitaa. Sasa hivi ni mtangazaji wa TV. Na nilishatamani. Kabla akiwa mdogo alishatamani akisema, siku moja mimi nikikaa pale kwenye TV, wakiniona. Hiyo ndio ni ndoto. Na imekuwa kweli. Na bali imefika kweli imekuwa. Hata mimi pia nilishatamani nikasema, mimi natamani mimi siku moja nikae kwenye TV. Natamani mimi siku moja nisome Safe Life habari. Natamani niwe mtangazaji wa redio. Natamani niwe mchungaji. Na hivyo vitu kweli ukitembea unavikuta vimekuwa. Hivyo ndio vitu ambavyo nimesema ndoto. Sasa je, wewe ulishatamani nini? Au ulitamani tu kama utakuja kuokota makopo? Akuna mgeni anataka baba ndoto yake anataka aolewe azae watoto watatu baba. Je, ulitamani nini? Ndoto yangu namshukuru Mungu. Kuja hapa Mungu akaniambia wewe Veronica unapata tao. Lakini utaenda kwenye nani? Kwenye bomba. Utaenda kwenye kambi. Utaenda kambini. Okay. Enda kambini. Mi uzee huu niende kambini kaolewe na mwanajeshi. Maana kambi nilijua ni jeshini. Ehe. Naenda kambini. Lakini tamaa yangu tokea udogo wangu mpaka nilipofikia. Nasema mimi fukara. Ningekuwa nina uwezo au hera Mungu anipe. Ningewatunza sana wenzangu. Wazee. Hata juzi anikamwambia mwenyekiti. Mwenyekiti, sisi tunapenda sana tuje kwako. Tujivunge wazee. Tuanze kunani kuchanga hera. Kwa unatamani ungefungua center ya kuzungulia wazee. Safi sana. Mna naongea kwa mawazo mazuri, ndoto nzuri sana ulikuwa nayo. Mimi sikutegemea Bivelo hii angeweza kwanza kuniambia kwamba yeye alikuwa na ndoto hiyo. Maana tunajua tu angechanganya habari. Lakini kumbe wazo lake lilikuwa zuri. Ndoto yake ilikuwa kwamba yeye tangu zamani huko. Sema tu fukara yake ndio alikuwa anamsumbua, lakini angekuwa na kipato angefungua center ya kulea kama vile center za kulea watoto yatima nini, yeye angefungua center ya kulea wazee. Yo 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 yo. Yo wasamaniga. No, Noma Serna.